Same, yeah, kwanza in the mid ranges. Mids, uh-huh. Na tweeters. Ini master volume hizo mbili. So again, ini kama wamefunga mid range ini ya ini fader. Keke yo side, ya manchita imba speakers a side moja. Na hizo speakers ingine. As in left, right. Kwa mindis. Huko nyuma unaweza funga mbili kama hapa. Like seven kama hapa, tu hapa. Easy. Yeah. So, hii ni side moja. Yeah, hiyo ni side moja hiyo. Na hiyo ni side nyingine. Hiyo ni ya bass. So, unaweza funga mid range za hapa na za huku. So, when you fade left, inakuja za juu. Right. Kiweka center zinaimba zote. Kuna time unaweza funga ine, za nyuma zikuwe high than za mbele. So, kiweka center zinaimba zote. Hizi sasa na hizi the last two ni tweeters Kipunguza. Nasikia kuna tweeters Kiongeza. Nasikia some sharpness. So kama uko na external tweeters Naweza funga channel ya chini tweeter channel nyingine mid. So kifade side ya tweeters Nasikia tweeters zinakaa sharper then. Kama ukiweka center zinaimba zote. Yeah, zote. So the last two tweeters Ini tuta hizo mid, ini external. Oh, hile external pale. Kuna tuta external, kama hile zile za payo, kieka kita kwe na pick hizo. Hii, hiu kieka ukifinya aux in, ita pick TV. Hiyo na pick TV, ukifinya out, na pick radio. Hiyo na tumeset, ama ukitako na zatumia radio, gare. Tako na yaka aux in mode, kwa mode. Oh, kwa mundu nivani. Kwa mundu nivani. Kwa mundu nivani. But ukitaka po natumia equalizer direct. Yedanga distortion. So inikieka kipo za nyuma za. Hapa nyuma hapa. Hapa, easy. Easy ndio nafaa kutumia ni equalizer. Yeah. Hii ni bass. Hii ni bass. Oh, hii ni ya sabi ya sabi. Yeah. So hii ni bass. Yaweza. So kama utaki base kubwa, kama ni siku, unapunguza tu hapo. Ama kiseti hapo, unapunguza na master volume. Hiyo ya radio. Na kama hapo ni volume 12, hiyo ni 12. So, na hii next ni tremble. Kieka, unasikia uzito. Kipunguza, kwa smooth base. So hii dapeni unataka aji. Hii ni bezi ya zile, kieka, nisika zinaimba. Kukumuza hii. Mindi range. Hizi mindi ya bezi, nisika zinaimba bezi. So, uwa kuna watu wanapende hivyo, kuna ingina wabiwa, natakanga tu zikuwe chini. Zikuwe chini. Jimbe tu kawa ni mindi. Jimbe tu mindi, alafu yake bezi. Hizi ingina ni vocal, kwa ngi hapa, hizi ni vocal. Hizi ni za kwa center, venyo natukia, tuki watch movie. Like, tuki watch movie. Naweza taka like a surround. So ni gani hizi ni vocals Kuna nani wana mtu na kumentia watu wasitumie sana zile. Ah hizi ni shaya kandani. Hiyo ni shaya set. Hiyo imbe imezimu imezimu wana hapa kuna. Kwa tunataka kuzia. Ya hiyo kandani. So according to watch movie unaweza kuwa unapunguza tweeter kidogo more. Wewe utakuwa na balance hizi ni vocals So sikia kangao unaweza kama So kai hapa iko hapa. Okay.